Kwa majina naitwa Dr. Liberius Ribenti, natokea katika hospitali ya Kanda Chato, niko kitengo cha moyo. Kama ilivyo kwenye uchimbaji wa madini inatumia mambo mengi, inatumia kemikali, mazingira yenyewe yana vumbi, wakati mwingine inatokea ajali mbalimbali ambazo zinahusiana na binadamu. Tukianza na kemikali ambazo zinatumika kwenye uchimbaji wa madini zinaathiri sana kwenye mfumo wa hewa, ambazo kemikali pamoja na vumbi ni vitu ambavyo vinaathiri sana mfumo wa hewa. Mfumo wa hewa ukishapata changamoto ambao unasababisha kuleta shida kwenye moyo, damu pamoja na viungo vingine vya mwili, pamoja na kutokana na mazingira ya mgodini, watu wanapata ajali mbalimbali, vifusi vinaangukia, wanapata ajali, wanavunjika, ambayo inapelekea kuja hospitalini. So ni vyema kuja kuelimisha na kutoa elimu sana sana wachimbaji ambao wanafanya shughuli kule mgodini, waweze kutumia kinga ambazo zinaweza kuwa msaada mkubwa kwa uzoefu wangu katika ukanda wa hapa, sana sana mkoa wa Geita, ambao ni shughuli kubwa ya hapa ni uchimbaji wa madini. Tatizo kubwa ambayo nakutana na jamii ambao wanafanya kazi mgodini ni matatizo ya changamoto ya upumuaji. Na upumuaji kama nilivyosema kwamba kemikali zinazotumika kule pamoja na mazingira ambayo sana sana mazingira mengi yanakuwa mazingira ya vumbi, inawafanya watu wapate shida kwenye upumuaji. Wengi wao hii hali kutokea kwa muda mrefu inakuja kuletea shida kwenye mtu. Tunatoa vipimo vya moyo na viashiria vya vinavyoweza kuleta shida kwenye mapafu pamoja na figo. Tangu tuanze, mtikio wa watu ni mzuri, ambapo ilikuwa ni mwanzo. Leo ni siku ya tatu kwa tumeanza kutoa huduma, ambapo mpaka sasa tumeona wagonjwa 150, na kati ya hao wagonjwa 150 wagonjwa 38 wana changamoto ya moyo. Ukiongea tunavyokuwa tunaongea nao na kazi ambazo wanafanya, wengi wao wanatoka mgodini. So tumeona kwamba mgodini na shughuli ambazo wanafanya zinatia shida kwenye mapafu, ambayo inakuja kuwapelekea kwenye moyo. Kitu cha kwanza ambacho naweza kushauri jamii ambayo inafanya kazi mgodini, kwanza waweze kutumia kinga ambazo zitaweza kuwasaidia wakiwa wanafanya shughuli zao za uchimbaji wa madini. Kitu kingine, watu wawe na tabia ya kuwa wanaenda hospitalini mara kwa mara kwenda kuangalia afya yao, ambayo hivyo itawasaidia ikitokea kuna shida, inakuwa ni rahisi kuweza kutibika mapema kabla hii hali ijawa kubwa na kuja kusababisha shida kwenye moyo. Kwa majina, mimi naitwa Tumpe Jonas, nina umri wa miaka 24, naishi mkoa wa Geita, maeneo ya soko, karibu na soko la Nyakuku. Nimekuja katika banda hili kupata huduma mbalimbali kwa ajili ya afya. Banda hili linatoa huduma mbalimbali ikiwemo kujua uzito wako, kujua presha yako ipoje na kiwango cha sukari yako kikoje. Huduma ni nzuri na mapokezi ni mazuri, na wahudumu wanapokezi kwa mapokezi yao ni mazuri, pia wana kauli nzuri kwa wateja wao. Pia serikali wahamasisha wananchi, kuna wananchi wengine hawana elimu ya kujua afya zao, ni bure, hakuna malipo yoyote yake. Wahamasike waje wajue afya zao zingine.